Ndugu zangu wapendwa, na leo ni Alhamisi, Juma la 16 la mwaka. Somo la kwanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 19, haya ya kwanza hadi haya ya pili, haya ya 9 hadi haya ya 11 na haya ya 16 hadi haya ya 20. Somo la Injili takatifu liandikwa na Mathayo sura ya 13 hadi haya ya 10. Haya ya 10 hadi haya ya 17. Wanafunzi walimwambia Yesu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakawaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Yesu baada ya kufundisha kwa nadharia, anaipeleka hadhira yake kwenye uharisia wa mambo ambayo waliyajua wana udhaifu nayo na ni sehemu ya maisha yao. Ndiyo maana alitumia sana mifano ili kuondoa ukungu uliokuwa katika akili za wasikilizaji wake. Kwetu sisi, matukio mbalimbali yanayotokea machoni petu siku kwa siku yanatakiwa kuwa shamba, darasa la maisha yetu, ili tuweze kujiuliza, tumetoka wapi, tuko wapi, tunafanya nini na tunaenda wapi. Sisi ambao tunatambua ya kuwa tumebatizwa na tunaikiri imani ya kumfuata Kristo, yatupasa tutambue ya kuwa tumeshafunguliwa siri za ufalme wa mbinguni. Tunayo bahati ya kusikiliza neno la Mungu kila siku. Tunayo bahati ya kusoma maandiko matakatifu. Hivyo tuwe tayari kuweka katika matendo yale tunayoyasikia. Tusiwe tu wasikilizaji, tusiwe tu tunayaona na kuyaacha, bali tuyaweke katika matendo. Maana imani bila matendo imekufa. Tusiwe wa kwanza kufumba masikio yetu ili tusisikie ukweli. Tusiyafunge macho yetu ili tusione ukweli. Mara kadhaa tunapenda kuona yale ambayo yanafurahisha macho yetu. Tunapenda kusikia yale ambayo yanafurahisha masikio yetu. Lakini je, yana faida kwetu? Tumekuwa wa kwanza kusikiliza na kuwa wa kwanza kusema yale ambayo hayampendezi Mungu. Tumekuwa wa kwanza kuwa wasengenyaji na kufuatia yale yasiyotuhusu ambayo haina faida hata mara moja. Lakini kusikiliza maandiko matakatifu, kusikiliza neno la Mungu, tumekuwa wagumu. Hata mara nyingi tukienda kanisani, mahubiri yakizidi dakika 15, utasikia huyu naye amezidisha. Si tuna mambo mengi ya kufanya? Je, hayo ambayo unayakimbilia yana faida kubwa sana kuliko roho yako? Utafaidi nini kama utapoteza roho yako? Mara ngapi umetenga muda wa kuyasikia maneno matakatifu
maandiko matakatifu ambayo ni nuru na taa ya maisha yetu. Wapendwa, bahati iliyojawe na mimi kuwa katika sehemu ambayo tunaweza kuyasoma, kuyatafakari na kuyasikia maandiko matakatifu. Tunayo macho, tunayo masikio. Je, tunaona? Je, tunasikia? Ama tunafunga macho yetu ili tusione ukweli? Ama tunafunga masikio ili tusikie ukweli? Siku zinakuja ambapo tutatamani kuyasikia haya lakini hatutayasikia. Tutatamani kuyaona haya lakini hatutayaona. Wakati uliokubarika ni sasa. Fungua sikio lako. Fungua macho yako. Ruhusu masikio yako yasikie habari njema na si kusikia kila sauti na kuifutilia mbali ile sauti ya Mungu. Usiruhusu macho yako kuona kila kitu kinachotokea mbele yako, vingine vitakupoteza. Tafakari, umesikia mangapi? Umeona mangapi? Ni yapi uliyoyasikia na kuyaona yamepelekea kukua kiimani na kumpendeza Mungu au jirani yako? Haya ndiyo ambayo daima tunapaswa kuyafuatilia. Unapoona ubaya, unapoona uovu, fumba macho yako kwa kutoyafuatilia na kuyatupilia mbali na kuyakemea. Wapendwa katika Kristo, maandiko matakatifu yanatuambia, amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Je, mimi na wewe, haya tunayoyasikia, habari njema tunayoisikia, haya tunayoyaona, tunayafanyia kazi ama tunayapotezea? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Daniel Cassian Agustino. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.